Na Dimitar Pantev ni kocha mzuri. Ukitazama watu wengi wanazungumzia mechi hizi mbili ambazo Simba amemuona, kwa maana dhidi ya Gaborone United ugenini na nyumbani, ambazo Gaborone United walikuwa bora sana hasa kwenye kushambulia. Matumizi ya nafasi labda ndio kitu ambacho kilileta utofauti. Lakini ni kocha mzuri. Ukiangalia wasifu wake, amefundisha timu kadhaa za mabara tofauti, lakini kwa Afrika kabla ya kwenda Gaborone alikuwa Orapa United. Lakini ukiangalia alikuta Gaborone United imemaliza nafasi ya 3 kwenye ligi ya Botswana, ligi ambayo tunajua Jwaneng Galaxy na Township Rollers wamekuwa ndo wakiitawala zaidi. Lakini msimu uliopita ameenda kuwapa ubingwa, lakini akaenda nao pia kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na tumeona performance yao namna ambavyo wanacheza. Ni kocha ambaye anacheza, anaamini kwenye umiliki wa mpira, timu yake icheze pasi nyingi, lakini wawe sharp zaidi kwenye kushambulia. Nadhani ni aina ya kocha ambaye anafaa kufundisha timu aina ya Simba, hasa kwa msimu huu ambao ukitazama aina ya wachezaji ambao wamewasajili wana uwezo wa kukupa performance kama ambayo ameionyesha akiwa na Gaborone United. Ukitazama kina Neo Maema, kina Rushain Derok, Morris Abraham, Bajaba Mohamed, ni wachezaji ambao wanapenda sana kucheza mpira. Lakini hawa wengine ambao walikuwepo kina Hawa ni wachezaji ambao pia wanapenda kucheza mpira. So ni kocha ambaye staili yake ya uchezaji na aina ya wachezaji walioko Simba, unaona kabisa anaweza akaenda kutengeneza timu ambayo ikawa na performance ya tofauti. Wasiwasi mkubwa uliopo ni kwamba Simba ilikuwa na mafanikio kiasi fulani kwenye ligi kuu, alienda mpaka mechi ya mwisho msimu uliopita wakipoteza mechi 2 tu kwenye mbio za ubingwa. Wamefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika. So fikra na matazamio ya watu wengi wanatazamia labda kocha mwenye wasifu ambao ungefanana na huo, lakini kwenye situation ambayo iko sasa hivi, muda ni mfupi, unahitaji kocha. Labda hamkuwa na budget kubwa ya kumleta kocha kwenye nyakati hizi. So lazima uangalie kwanza kocha gani ambaye unamuona yupo sokoni, anapatikana, lakini pia anaendana na falsafa ambayo uko nayo. Nadhani Simba wameliona hilo kwa huyu kocha na wakaona ndo mtu ambaye tunaweza tukampata kwa haraka, muda hatuna, lakini anaweza kuja kutatua changamoto ndogo ambazo tuko nazo kwenye muda huu. Lakini ukiangalia mechi ijayo iko kati ya tarehe 17 na 18, ni muda mchache sana. National team ina mechi 2 za kirafiki. Kuna moja ya kimataifa ya kirafiki na moja ya kufuzu kombe la dunia. So ratiba imebanana sana. Unahitaji mtu ambaye yupo anaweza kuja ndani ya muda mfupi na kuanza kufanya kazi, lakini pia kwenye upatikanaji wake anaweza kukupa at least 80% ya kile ambacho ulikuwa unakitazama. Na mimi kwa hiyo kocha anavyomuona na wasifu wake, anaweza twist Simba ikatoka kwenye aina ya mpira wa fallu ikawa hatari zaidi, hasa kwenye eneo la kushambulia. Kwa usajili waliofanya, nyota wapi wamekushangaza kwenye mechi hizi kadhaa ambapo wamepata nafasi? Naweza nikasema matarajio ambayo pengine mtu unayatengeneza anaweza akakufanya ukastaajabu kile mtu anakifanya, ama ukaona kile ambacho umekitegemea. Mimi naweza nikasema nikianza na beki Rushin Deruk. Yeye ni beki ambaye wasifu wake na timu alizocheza unatazamia kwamba kama anakuwa fit atakupa kitu bora. Ndicho ambacho mimi nimekiona kwenye mechi ambazo amecheza. Watu wengi walikuwa na wasiwasi mchezaji hawezi kutoka Mamelodi aende Israeli aje Tanzania afu akawa bado mzuri, lakini tunaona standard ambao wameiset Mamelodi ni kubwa mno. So mtu ambaye akiweza kucheza hata kama ni kwa misimu michache, anaweza bado kukupa kitu bora kwenye ligi yetu, anaweza kukupa kitu bora kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Lakini nikija Anthony Mligo, nadhani kulikuwa kuna wasiwasi kwenye mechi za mwanzo. Baadhi ya watu walikuwa wanahisi atashindwa, viatu vile ni vikubwa vya Shabalala, lakini amejitahidi kuvivaa ndani ya muda mfupi. Kocha alikuwa akijaribu kumtumia kamera eneo lile, lakini unaona nafasi ambazo amekuwa akipewa Mligo namna gani amekuwa akitenda haki kwenye namna ambavyo anakaba, namna ambavyo anapanda kushambulia. Amecheza vizuri kwenye mechi ambazo amecheza. Morris Abraham tunamjua akiwa under 17, tumemwona baadhi ya mechi chache timu ya taifa, lakini naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nilitarajia kwamba anaweza akakupa kitu fulani cha ladha tofauti kwenye kikosi cha Simba, na tumeona nafasi ambazo wamepewa
anajaribu kuonyesha kitu. Kuna transformation kubwa kutoka timu ya vijana kuja timu ya wakubwa, lakini unaona namna ambavyo sasa hivi ana behave kama mtu mzima na anaonyesha kitu ambacho amekuwa nacho. Mtu mwingine ambaye mimi watu pengine wanamchukulia poa kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu ni Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu nimemuona namna ambavyo aina yake ya uchezaji, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Nadhani ni kuaminiwa tu pale kwenye mbele ya Steve Mukwala, mbele ya Jonathan Soa, ni kupewa imani kubwa zaidi. Anaweza kutoa kitu bora pengine kuliko hawa ambao sisi tunawategemea watafanya makubwa. Jonathan Soa ni striker mzuri. Pengine hii changamoto ya kocha huyu imemchukua kidogo, lakini bado hajaweza kuanza kwenye makali ya juu sana pengine tulivyotarajia. Lakini kwenye hizi mechi 3 ambazo amecheza, ukitazama mechi ya kule Botswana hakucheza, lakini mechi ambayo amecheza hapa ya ligi ya kwanza alifunga. Mechi ambayo walicheza hapa na Gaborone, nafasi yake ile ambayo kipa alisave ndio ilienda kuzaa penalti baada ya Abraham Morris kuangushwa. Lakini pia kwenye mechi ambazo amecheza unaona kuna vitu ambavyo anatamani kuvionyesha na pengine ataendelea kuonyesha muda unavyokwenda, lakini sofa naweza nikazungumza kuna kitu ambacho wamekionyesha. Shukrani.